taga ama Escort wote wako within Kidurai, Kasarani, Milimani, Roysam. Wako. Wako bro, mimi nakwambia. Na mademo anajiuza kama unaona mkate. Mademo anajiuza kama mkate. Saa hii ukitaka shot ni saa hii saa hii. Sisi nakwambia hivi ndio mademo anajiuza. Mimi nataka kuprovia. Unapiga. Wacha tupigie Makena hoti. Uone venye na happen. Raven Rice. Alo, ni aje Makena? Poa. Niko hapa viti ya REM. Shot ni ngapi? Tano. Shot moja? Na blowjob. Ya, blowjob, nilikuwa nataka blowjob peke yake. Blowjob ni how much? Shot ni raw ama ni kama CD? Ni raw, uliku nataka kujua ama kutiki. Mimi nataka kukam ni nataka raw. Una hapa anda bonge ni kimaliza kuongea. Sana kam. Aje, kuna manageri wamefika hapa hivi. Hawa sawa wanawatumia. Kwanza Nigerians cannot access PayPal or any other western services. So ile wanafanya wanakuja kutongoza wasichana hapa. Wasichana hapa na upumbavu wao na tamaa ya pesa, wanakuja wana register lines. Alafu wanapatia hawa Nigeria lines. Hawa Nigerians kitu wanafanya ni kuregister sasa kama wa Kenya kwa sababu wako na ID hapa na line hapa kwenye PayPal na kuendelea kuibia wale wazungu wa Sweden, kuibia wazungu wa America na Europa kwa pamoja. So ama demu, wanaona anapatiwa 10,000, 20,000, anaishia anapeana shot moja, anapatiwa 50,000, anafikiria hizi pesa, ni za nini? Hizi pesa, my Nigerian happy, nini, nini, nini. Kujibamba bamba upumbavu kunywa pombe.